security. Tafadhali tunakuomba. Kwanza mwanzo mpaka mwisho. Wanacheza. Kutoka pale mapapayo ya maovu. Mwana. Silikuwa na practice pale. Mwanda mwenye yuwa. Hai. Mwanda ya kuwa mwana. Wali wageni wetu tunakuomba uje utuombee ili Mungu atutangulie. Kama ni Irene. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi njema. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Mfalme kwa sababu umeweza kutuanzisha mwaka huu mpaka tumeweza kufika Novemba. Tunakuja kusherehekea watoto wetu wanapo graduate kwa sababu umekuwa pamoja nao kutoka walipoanza chekechea Mfalme. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nao. Asante kwa sababu ya kuwalinda. Asante kwa sababu ya kuwawezesha. Tunajua hapo wamefika Bwana ni mkono wako. Hakuna mwingine kama wewe. Mfalme wa ajabu asubuhi ya leo. Pokea sifa, pokea shukrani. Hata kwa sababu ya wazazi, umeweza kuwapigania katika hali ngumu ambayo wamepitia. Lakini Bwana siku ya leo wako hapa Bwana kusherehekea na sisi kwa sababu ya watoto hawa. Bwana mfalme wa ajabu, tunaomba mfalme hata katika kikao hichi, hii ceremony mfalme, tunakuomba Bwana ukatuelekeze. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante hata kwa sababu ya wenye shule. Asante hata kwa sababu ya wazazi. Asante hata kwa sababu ya watoto. Hata wanapoenda grade 1, Baba tunawakabidhi mikononi mwako. Hapo pia ukaweze kuenenda pamoja nao mpaka wakaweze kufaulu katika university. Wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Tumeomba haya katika jina la Yesu. Amen. Asanteni sana. Masharti kutumika. Haya. Yeah.
Tunaweza. Yeah.
Haya, DJ. Haya. Kazi ipo wazazi.
nataka kutafuta mtoto kama waende shule. Bora waende shule. Lipa school fees. Kutufishe. Mama alienda api? Na baba. Alisafiri. Alisafiri wapi? Alini. Wacha nuhuli. Kutuchumbuiza na wazazi tuwapeleke watoto shuleni na watoto pia wenyewe waona hapo wasema baba jifiche uko Nairobi, lakini akiulizo yasema mwambie siko. So wazazi tubidike na watoto waende kusoma ili waje wajifae baadaye na maisha yao. Tuendelee Pipi to North. Yeah.
program akiendelea kupangilia pangilia, bado tutautambua uwepo wa wageni wetu waheshimiwa. Tunawakaribisha na principal wetu pia tunautambua uwepo wake, tunawakaribisha. Na hapa ndo Mount Sinai, sio skuli, lakini patarajio ambapo tunafanya sherehe yetu. So bila kumsahau madamu wangu, madamu Mwangi, kwa mwalimu wangu mgeni mheshimiwa, alipokuwa shule ya msingi alinisomesha. So madam Miriam, naweza kuendelea. She's the constant wind that fills my soul.
Miriam wakienda kumalizia malizia. Se llama una principal.
Sijali, bado tupo. Sindio? Wazazi, Montis na inaweza ama iwezi? Sija wasikia wazazi, Montis na inaweza ama iwezi? Mumejionea, na bado mtajionea. Tusubirie DJ hapa, akirekebisha mitambo. Haya.
sisemi kitu mimi. Kumbe kuna watu, sisemi kitu. Jamani wazazi, makofi, makofi. Mshindi ashapatikana, anapea makofi ya mpigi. Makofi. Haya. Huko kiendelea endelea kututumbuiza. Labda nionge kidogo. Wazazi, uno mchezo, kuna watu wengine wanachukulia tu ni mchezo, lakini pia una mafunzo ndani yake. Kwa sababu kwanza labda nikiingia katika maisha, mbio za maisha, kuna kupambana, kufikiria nini, labda nini kikomo chako ama ndoto zako wapi zitafikia. Si unakimbia tu, unaenda unaenda kama waliokosa viti. Watu ambaye katika maisha waenda kwa kwenda, haangalii nyuma ama haangalii mimi nataka nini. So michezo mengine ni mafunzo pia, ukiangalia kiundani zaidi. Tuendelee pipi tu south, tuendelee. Haya. Maybe you're drunk. Makofi jamani, makofi huko. Wakitoka.
Good morning, class. Good morning, mwalimu. Wani amwezi nipokea ni? Kisha hiyo kiatu vizuri. Thank you. Can you see? Good morning, children. Can you stand, children? Stand. Hey, na mmechangamka. Can you sit? Thank you. Swali la kwanza, tutaanza na Kiswahili. Linganisha silabi na picha zake. A, fo, nani atajibu? Angalia. Vizuri, mwingine? Anado. Vizuri? A, fo, ashaba. Very good. This girl. Clap for her. Very good. Ehe. Ya pili. B, fo. Yes. Babu. Good. Bu. Fo. Bonsa. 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 Na huyu ni mwerevu kwe. Babalao. Very good. Babalao. Good. Swali la tatu. Kamilisha methali ifuatayo. Na hii ninataka Nafula ajibu. Nafula amuka haraka. Penye kuku wengi. Nafula. Waluya wengi. Zuri. Kuna waluya wengi. Vizuri. Mpata kazi. Yes. Huyo ni mtu wa Kenya Power. Zuri. Kenya Power. Good. Kanusha sentensi zifuatazo. Kanusha ni hadi ya kukata. Ninakula. Kanusha. Mwende mbona umenyamaza hivyo? Ukuni. Sikuli cha kukuli. Vizuri mwingine. Sitaki kula. Vizuri. Nimekosa kula. Very good. Nimesaa kura. Vizuri. Kula. Good. Badilisha sentensi hii. Yani uiweke kwa lugha ya kimombo. Sentensi yenyewe ni hata ukinawa huli kwa lugha ya kimombo. Even if you wash your hands, you will not eat. Very good. Even if you wash your hands, you will not eat. Mwende, ebu inuko tueleze rangi ambazo unazozijua. Mwende, rangi ya kwanza? Rangi ambazo unazozijua kuna rangi red, blue, orange, brown, yellow, orange. Vizuri, pigieni makofi. Nekesa, tunga sentensi ukitumia mfano. Hii ni meza na hiki ni kikombe. Tunga sentensi ukitumia kikombe kilivyo hivyo. Nekesa wewe. Okombe huko mbinguni ya meza. Vizuri. Okombe yuko mbinguni ya meza. Vizuri. Bihija, sikiliza ninavyosema kisha ujibu swali lifuatalo. What is making you worry is not what you are eating, but what is eating you. Now, the question is, what is making you worry? It's what I'm eating and what is eating me. Very good. The last question. Mejuma, may I know the distance from here to Mariakani? Sometimes 40, sometimes 60. No, can you try again? 1 year teacher. 1 year teacher. Very good, 1 year. Omondi, swali la mwisho. Swali la mwisho, Omondi. Tumia neno Sahara kwa sentensi. Neno Sahara kwa sentensi. Atien. Leta maji mtoto kusahara. Atieno, leta maji tuose mtoto kusahara. Pigieni anekesa makofi.
Vizuri. Sasa somo la pili ni talent show. Makofi kwa walimu jamani, makofi. Tutaita wazazi, wazazi mjitayarishe yenu itakuja kwa program. Haya, tunaendelea. Tunaendelea na PP1. Oh. Okay, sorry. Former student Mount Sinai. Former student. Thank you.
teacher, the principal, the administrative section. We are the former. The guest of honor, the principal, the director, the Mrs. Nursery section, parents, teachers, and distinguished guests. Good afternoon. Afternoon. We are the former students of Mount Sinai Academy, ready to present for you a poem entitled My School. Mwanafunzi akituma school fees tutweane pesa jamani. Usimwambie mtoto kaa hapa. Haya na wabaki huko. Tulipeni pesa. Walimu wana kazi ngumu wazazi, sawa? Twajua hali ngumu lakini tujieleze kwa walimu. Mimi naona Mount Sinai naweza. Sawa, tunaendelea na program PP1.
do we say? Bismillah. And when we are awake, what do we say? Alhamdulillah. Before we go to bed, what do we say? And when we are awake, what do we say? Alhamdulillah. Before we eat our food, what do we say? Bismillah. And when we are done, what do we say? Alhamdulillah. Bismillah. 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 We say Bismillah. And when we are done, we say Alhamdulillah. Before we leave our house, what do we say? Bismillah. And when we have arrived, what do we say? Alhamdulillah. Before we leave the house, what do we say? Bismillah. And when we are done, what do we say? Bismillah.
na maringo pia wanajua. Mmeona ama mjaona? Tuna mabibi harusi, tuna mapasta hapa, tuna masheke hapa. Ana bila kusahau apiga picha wazazi. Na kama utahitaji picha, kuna picha safi, uje upigwe picha kwa ajili ya ukumbusho. Kwa sababu kuna msemo asema kumbukumbu anazompiga picha. Kwa hiyo kimbilia kumbukumbu. Karibuni. Studio kwa hapa nyuma. Sawa.
Tafadhali, tafadhali. Wazazi, tafadhali. Wazazi. Wazazi, tafadhali. Wazazi. Aya, mzazi. Mzazi, tafadhali. Muda unaenda. Picha baadaye, mzazi, tafadhali. Ha ha ha. Tumeona mkono wake Bwana. Wanafunzi tusonge nyuma kidogo huko nyuma. Una kiherehere. Migo! Let me go, daddy! Let me go! Let me go, mommy! Let me go! Let me go, teacher! Let me go! To the one, let the hunter! I must go! Aya, tunamkaribisha headmistress wetu Madam Alice, na inasemekana kwa sababu ya muda sio wetu, tutawapa watu speeches dakika tatu tatu. So madam, karibu. Karibu madam, tumpigieni makofi. Karibu mwalimu. Karibu. The guest of honor, Mrs. Mugai, the deputy guest of honor, Mrs. Mary
Mwangi, our director, Mr. Simon Nana, our full person, Madam Eunice, and Ila Tu, ningeomba walimu, walimu wote waje hapa mbele. Walimu tafadhali, and our caretakers, please come forward. Teachers, please be hari hari at Mariam. Our caregivers, caregivers, you are seated there, please come forward. Caregivers, our security also come forward. Be faster enough, my time is almost over. Balance on our guests, the teachers. In front of you are the teachers who take care of your children when they are in school. They teach them, they guide them, they provide all the necessities that all the learners want. But here we are, some of you don't know the teachers. Some of you even have not visited the school to know the teacher who teach their children. And that's why they are here in front. They're gonna say their names and then you are going to know the class they teach as they say their classes. Welcome, teachers. Hello, parents. I'm Miriam Modiri, in charge of Kibitu North. I'm Teacher Fatma, in charge of Kibitu South. I'm Teacher Billy, in charge of Kibitu North. I'm Teacher Dana, in charge of Kibitu North. I'm Teacher Francisca, in charge of Kibitu North. Anastanza wa muda kiateka. Kristini mwadani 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 kiateka. Sasa mumewajua, mumejua wale wanaosha watoto wenu wajitambua. Kwa hivyo sasa leo naona kuwatambua. Sasa ningependa tu kusema kidogo kuhusiana na wakati. Wakati kwa vile umepita sana wazazi, ningeomba mtulie mpaka wakati ule mtapeleza kupewa chakula na kinywaji, kwa sababu nimeona mkipewa sana.
Kata na wewe pia. Shika washike mkono. Asante. Sasa ni apata. Mbona wewe kijiko chako hakina kitu? Amlisha mwenzako nini? Sasa ni tena. Ngoja. Haya. Yeye ni kwetu. Ana.